cha mwamuzi hautakiwi kusika. Usharakaraka bibi Fatma Yusuf ameenda upande wao, papatu papatu, ile golikipa ametoka. Goli la tatu aliyeingia kipindi cha pili, Rehima Zerega akimpigia kanzu golikipa aliyeingia na yeye pia Sumeiya Abdul. La tatu kwa timu ya taifa ya Ethiopia. Anza kuona namna ambavyo mchezaji jezi namba 9 Rehima Zerega. Yeye alichokifanya hakutumia nguvu ya kusonga na amekaa katika engo hiyo. Baada ya jezi namba 9 akamchopa ule mpira na kuuachia kambani. Kuandika goli la tatu. Rahima, nilikwambia kwamba mwalimu amefanya mabadiliko ya kiufundi. Inawezekana kabisa yanaanza kutendewa kazi yale ambayo yalikuwa yakitoka. Nafasi nyingine tena ile. Yule yule aloingia kipindi cha pili na kufunga goli la tatu anafunga na la nne. Sasa hii shughuli bini shughuli. No. Jumla yake kabisa ni timu cha mungu magoli 29. Bado goli moja tu afikie goli za sasa. Na makosa ni mabaya na sasa. Haya, papatu papatu ile anaingia ndani ya box na yeye amewaacha wote. Nafasi kwake ile ingiza chinchini kuiguse tu mama. Imo. Wanafungwa goli la 30 hapa Djibouti kwenye michuano hii. Uwiano wa magoli 10 kwa mechi moja. Kwa kufungwa goli hili la 5 jumla ni magoli 30. Ukigawanya kwa 3 kila mechi umefungwa goli 10 na sasa wapo wakuta Zanzibar. Dhaifu ambao anaonyeshwa na safu ya ulinzi walikuwa kwa 3 pale lakini amekwenda akawapita. Ikamkuta mchezaji Demise Senafi. Yuko katika nafasi nzuri na alichotakiwa kufanya ni hicho ambacho amekifanya na si vinginevyo. Haya, alifunga goli la kwanza ndo kafunga na la 5. La kwanza alipiga kwa kumbukumbu ya michuano hii kwake. Cheza uzuri sana kisigino kile da, ile tamu ile. Alikongota kisigino ile. Bado kaekewa tena watu maridadi umecheza nayo ile atafanya nini? Ingiza ndani huku. Goli! Goli kipa kamalizia mwenyewe. Sumeiya Abdi. Oho. Umri nayo, ile tatizo la umri analia. Alidharau ule mpira ambao ulipigwa, hakuhakikisha kwamba ile pasi na pita wapi. Moja kwa moja alijua mpira umetoka nje, umegonga mwamba ukamgonga yeye ukaenda uwanjani kwa own goal. Alitakiwa kuhakikisha. Sumeiya Abdi akijifunga lifungo moja bila, wakafungwa mbili bila. Kwa hiyo hapa wanaonesha uwezo wao. Anacheza pasi za pale kwa pale, anajaribu shuti la mali lile, anacheza golikipa anatoa nje. Sumeiya Abdi, basi tuwafanyaje, uwezo wa timu mdogo. Namna ambavyo golikipa amekwenda kucheza, amecheza kwa sababu kona. Jeza ndefu tena kule, kaugusa golikipa, kasukumwa, ndio anajitahidi kuvutika kweli kweli kiufundi, lakini anaonekana bado mdogo sana. Yani hata kiumia unaona kabisa analia. Angekuwa naelewa na lugha pale akisema anaenda kusemea kwa mama. Lakini pia hata umbo pia linaonesha wazi kwamba bado mdogo, na ndio maana inawezekana ndio sababu kubwa ya kocha akimuita mchezaji wake wazungumze jambo. Lakini kumbukwe Mbarek. Kumbukwe katika kupanga kikosi kocha anatakiwa aangalie uwezo wa mtu na sio umri. Ja baada nyingine mdogo amekaa kana anataka kupiga picha. Paka mzee kamshtukia, wewe bwana vipi wewe? Unapiga selfie au? Lakini ndio hivyo. Amegundua kuna kamera inamumulika kule. Amwajifiche asionekane.
dogo na yeye pia iko na mama yake akifuatilia kabumbu wamefanana wenyewe sabuzi Saredo anaingia kionekana kupasha pasha hivi burudani tu ile na anakwenda kwenye bench jezi nambari 7 yule namba 7 kumbuka aliingia Lermani Ado aliingia na anatoka hapo hapo. Kwa ametoka aliingia. Na hapo ni piga Ethiopia. Piga ndefu ndani huko. Hey, wiki. Hii ni wiki nzima kamili siku zote 7 zimetimia Jumatatu mpaka Jumapili. Wakati huu ikiwekwa na kiungo mkabaji wa Ethiopia mwenye jezi nambari 2 Jeneme Worku. Akifunga goli la 7. Sasa wameamua kujipigia Pasco. Giza ndani ndefu huko. Bado kabumbu liko kwao Ethiopia. Lakini wana kuna mchezaji yupo chini. Hii mara ya pili anadondoka huyu. Mara ya pili anadondoka. Mwamuzi hajaona pengine. Naam sasa amemwona. Hii ya pili aligongana na mtu. Aligongana na mchezaji mwenzake. Naam bila shaka atapata matibabu pale pale. Kiwanjani Rahma Mustafa 3 na bado hawajamaliza mchezo huu wa 3. Zimesalia takribani dakika 6. Lakini bado kwa mchezo ambao wanaucheza Djibouti ni dhahiri Ethiopia wanaweza wakaongeza bao lingine tu. Mpira unatulia ukifika kwenye miguu ya wachezaji wa Ethiopia na ile butua butua inawapa faida zaidi wachezaji wa Ethiopia. Mpigwa ndefu ndani huku gonga kichwa kile ka uzuri golikipa wakati wanakamata. Haikuwa pasi ngumu. Haikuwa pasi ngumu ya kumshinda golikipa. Otherwise tungemshangaa. Mwashishwa chini huku kwa Bogale. Merudishwa tena kwa aliyepiga kona. Piga ndefu ndani kule na mtoka golikipa. Goli la 8. Nani hat-trick. Akitokea kwenye bench. Anapiga hat-trick Erhima Zerega. Hat-trick kwa Erhima Zerega. Akifunga goli la 8. Amefunga goli la 3. Unaweza kuona namna ambavyo. Unaweza kuona namna ambavyo Pasco mpira ulipigwa. Ukamkuta golikipa tabia yake ile ile ya kutema mipira kama kawaida. Akautema na ukamkuta goli la 9 kwa timu ya Ethiopia. Akamalizia na kupata jezi namba 9.